Chuma cha Mjerumani, Simba vs RS Berkane pale katika dimba la Amani Zanzibar. Tumeshuhudia fainali bora yenye viwango vikubwa. Kwako wewe umeshuhudia dakika 90 za namna gani? Kwangu mimi imekuwa tofauti kidogo kwa sababu nimeshuhudia fainali ambayo Simba ilikuwa inacheza kwa kile ambacho nimekiona uwanjani, kutokuwa na mpango mkakati wa kuweza kufanya au kumaliza mashambulizi yao. Na ndio maana katika dakika 180 kama sitokosea Simba impata on target moja. Maana yake nini? Simba imekutana na timu ambayo ina ubora sana kuliko timu ambazo imekutana nazo tangia awali kwenye hatua ya makundi. Lakini kama draw isingekuwa inakutanisha mapema RS Berkane na kikosi cha CS Constantine, kama wale ndio walikuwa finalist, kwa sababu unajaribu kuangalia CS Constantine kwa namna ambavyo wanavyocheza na RS Berkane, ile ndio ilikuwa ni hadhi ya finali. Ilikuwa ni hadhi ya finali. Tazama ambavyo amefungwa goli 4 kwenye mji wa Berkane, lakini angalia ambacho wamekwenda kukionyesha kwenye mechi ya mkondo wa pili. Utatoa utoi zilikuwa nyingi sana. Kimsingi Simba nimekuwa nimekizungumza mara nyingi, bado imekuwa na changamoto katika maeneo mengi sana. Na utakuja kuona eneo la golikipa bado ana makosa mengi ambayo naweza nikasema yako ya yeye binafsi na yako ya kikundi. Sawa? Mara kuna kosa la mchezaji mmoja, kosa la idara fulani ya ulinzi au ya kiungo au ya ushambuliaji. Kwa unakuja kuona Simba katika idara zote ina changamoto. Idara zote ina changamoto. Tazama idara ya ushambuliaji. Unakuja kuona bado imekuwa ikipitia wakati mgumu sana. Yaani shabaha ya kuliona lango imekuwa ni changamoto. Tazama idara ya midfielders. Ukicheka kwenye mechi iliyopita unaona kabisa bahati nzuri kocha Fadlu Davis ikabidi adiongeza yeye, kuongeza beki wengine ili kuongeza uwezo mkubwa wa kujilinda. Ikatoka kapa. Unakuja kuona kwenye mechi hii mpango ulikuwa ni mzuri sana. Si ndio? Mpango ulikuwa ni mzuri sana, lakini kuweza kuhitimisha ule mpango wa shambulizi, kila aina ya shambulizi, Simba alifeli. Kwa sababu Simba unaangalia wamekwenda langoni kwa RS Berkane mara ngapi? Lakini mipango yao ya kushambulia, ukiniambia zilikuwa ni half chance, ni kazi ya nani kutengeneza half chance au big chance za timu? Wao bidi waangalia hapa, hii ni half chance, tunaweza tukaitumia au tunatengeneza big chance. Hii ni finali. Na nilisema hii ni mechi ambayo inahitaji wachezaji wakubwa ambao hawaingii mtegoni popote, aidha kwa washabiki au kwa vurumaiza muamuzi. Lakini unakuja kuona wote wameingia kwenye mfumo. Na shida ni moja. Kocha Fadlu Davis kwenye mechi ya RS Berkane home, mazungumzo yake kwenye press alikuwa anazungumza kama sio kocha. Yaani anaingia kuzungumza kama influencer wa Simba. Na wajua wale si umeondoka lini Morocco? Morocco RS Berkane ambaye amechukua ubingwa. Unasema unawajua, sawa. Pengine umewafuatilia kwenye video analysis. Lakini je, umejua weakness zao zikoje? Ukafungwa. Umefanya homework kuja nyumbani. Umefanya homework gani ya aina gani kuwabana RS Berkane? Kwa sababu ukiangalia katika advantage ambayo Simba waliifanya ya kuwafanya RS Berkane hapa wasiwe RS Berkane wa robo saa ya mwanzo kule ni tofauti. Unakuja kuona RS Berkane katika robo saa ya mwanzo au kipindi cha kwanza ni kama wamefungwa mawe miguuni. Hata ile speed ya kufanya pressing walikuwa hawana. Lakini walikuwa wanatumia akili kubwa sana kuwafanya Simba lango lao waliona impossible engo. Unakuja kuona Simba wamemaliza kila kitu kipindi cha kwanza.
katika kuweza kuwachakata RS Berkane, lakini wakifika kwenye eneo la kufunga hawaoni wapi pa kupiga. Sio kwa bahati mbaya, tunarudi pale pale kwenye quality. Kwa Simba haijachukua ubingwa, cha kwanza ni quality. Cha pili, ubishi wa kutomsikiliza chuma cha Mjerumani. Nachokisema, nilisema mapema, hii timu waige Young Africans, namna ambavyo walivyocheza finali mechi ya away, wakawa bisho, wakala gongo mbili. Waige Young Africans basi kucheza vizuri. Mechi hapa kiko wapi? Lakini baadaye nilisema quality ya Young Africa, watu hawapendi kukubaliana na ubora wa timu fulani. Yaani leo Simba, wewe kwa sababu uko Simba unataka kukubali ubora wa Young Africans. Wewe sio mtu wa mpira. Na ukitaka ulithibitisha hilo, finali ya Simba na Berkane ngapi zimefungwa? Maana Simba imefungwa goli ngapi? 3. Unakuja kuona Young Africans na Usma zimefungwa goli 4. Usma na 2, Yanga na 2. Maana nini? Ilikuwa ni ubora. Ulikuwa ni ubora. Taifa limeingia kwenye msitu. Alafu kibaya zaidi, kombe kunyang'anywa nyumbani. Ya sasa mwanamke umemhudumia kila kitu, umetoa mahali kila kitu, mwamba anakuja kuchukua, anaondoka naye hapo kwako. Unafanyaje? Na muda huo umesema mimi nakwenda kubeba. Unakwenda kubeba una quality? Nilisema siku nyingi, tunakwenda kubeba. Hizi slogan nyingine wewe mnaangalia. Yaani ni aheri mseme litakalo na liwe. Kuliko kusema tunakwenda kubeba wakati quality yako ndogo. Wale sio Stellenbosch. RS Berkane unapozungumza, moja kati ya timu ambazo zina kiwango bora kaskazini kwa sasa ni RS Berkane. Leo zinakuja shutuma za waamuzi, wanaomshutumu muamuzi. Kwa nini hawasemi Simba imecheza chini ya kiwango au Simba haina ubora? Kwa nini? Dakika ya 180 on target moja. Maana yake nini? Kwa hiyo wanategemea timu yako haishambulii, muamuzi kazingoa ndo ushinde. Hakuna kitu kama hicho. Hakuna Kefa Kayombo kule. Matukio kama tukio la lililomkuta Kagoma, wengi wanasema kwamba haikupaswa kuwa red card, maana ilikuwa ni nyepesi sana. Hapo ndo wanaona kama muamuzi amebolonga hivi. Unaposema nyepesi unamaanisha nini? Maana inahitaji majibu ya kimpira. Uwezo kaniambia ni faulo nyepesi. Haiwezekani. Amefanya faulo akitokea nyuma. Unasemaje nyepesi? Ile ingekuwa kwa Simba. Pata picha, ile faulo ambayo kafanywa Yusufu Kagoma ndo Simba alikwenda kushambulia, amefanywa Dese Mukwala. Mwamuzi kasema hapana, ungesema nyepesi? Tuulizane, ungesema hapana, ile ni nyepesi, ile mwamuzi ile yuko sahihi. Hapana. Unaelewa vizuri? Ile faulo ilikuwa iko clear. Safi kabisa kupitia Bongo Headline TV. Chuma cha Mjerumani ninampongeza sana mwamuzi. Sana. Kwa sababu mimi ni mtu wa mpira. Ninampongeza sana mwamuzi kwa kazi kubwa sana ambayo ameifanya. Hao ndio waamuzi ambao tunawataka hao. Ndio waamuzi ambao tunawataka. Kwa kama una mchezaji wako amedekezwa na kina Kefa Kayombo na waamuzi wengine kina Smart Jafet kina nani, ukikutana na waamuzi kama wale Gangamara, wananyosha maelezo. Shida tushazoea kudekezana kwenye mipira yetu, kwenye ligi yetu. Kwa tunapokutana na watu kama wale, lazima ugundue tu kuna makosa. Unamshutumu muamuzi, sawa, hajafanya fair, kwa kosa lipi? Na kuuliza wewe, ingekuwa ndo Mukwala na kwenda kushambulia kwenye boksi kwa faulo ile ambayo ameifanya Kagoma, muamuzi akapeta, mngemuelewa? Ingekuwa ngumu. Mngemuelewa? Ingekuwa ngumu. Wewe unakuja kuona offside ambayo imeonekana jana. At least tumeona kama kuna kawiko fulani. Unanipata ile ya Mukwala. Si ndio? Unakuja kuona offside ya Mukwala ya jana. Si wamejiridhisha. Si ndio? Wakaangalia. Tazama ile ya Simba na Stellenbosch ilikuwaje? Baada ya kuwasiliana, wewe mwamuzi atoka huko anamuuliza mtu ambaye hajaangalia VAR. Ni maajabu ya karne sio ya ngapi. Yaani wewe mwamuzi Ndala Mkongomani imesemekana ni nini? Ni offside, sawa. Kaangalia kwenye VAR. Unaenda kwenye VAR, unarudi, unamuuliza mtu ambaye hajaangalia. Tuulizane wote hapa. Offside ya jana ya Mukwala na offside ya Stellenbosch ya Mukwala na Kibu, ipi ilikuwa ni offside sana? Ndio tuulizane hapa. Mausete mahaba kwa sababu umekosa ubingwa.
Na hata hivyo Simba ilikuwa ina sifa kuchukua ubingwa mbele ya RS Berkane. Kwa nini? RS Berkane ni bora kuliko Simba. Yaani kabisa uchukua ubingwa kwa RS. Ni ameta utani ni. Haiwezekani. Mimi nilijua kabisa mapema. Ndio maana nikasema Simba ninaipa 2% kutoa ubingwa. Sio kwamba red card ndio iliyobadili mchezo wote. Mbona Simba imepata red card na ikapata nini? Shambulizi moja zuri sana walilifanya. Si ndio? Kwani uwanja uliinama? Hapana. Red card unapewa kutokana na makosa ambayo umeyafanya. Kwa hiyo kama red card ndio tuseme kwamba wewe umefanya makosa. Fainali inahitaji wachezaji wenye IQ kubwa. Ambacho nilikitegemea mimi kwa kocha Fadluman Davis kumpa maelekezo Kagoma. Kagoma, wewe ni kiungo ambaye naye kutegemea hapo kati. Cha kufanya kwenye matukio yoyote wewe uwe wa kwanza, ndo sifa ya mtu au mchezaji ambaye amepata kadi ya njano. Ukipata kadi ya njano mchezaji, wewe ndo unapaswa kuwa wa kwanza kwenye kila tukio la mpira ambao unakwenda kwenye eneo lako au ambalo nao lifuata. Alikuwa wa kwanza kibu. Nani huyo? Kagoma. Alikuwa wa kwanza kwenye. Sasa mwamuzi asifanye maamuzi yake. Haiwezekani. Na mwamuzi kama asingetoa kadi nyekundu ile angefungiwa na kafu. Angefungiwa? Angefungiwa kwa sababu kwani uhuni, ile ilikuwa ni clear foul. Yes. Macha Mjerumani. Nisikilize. Ile mwamuzi kama asingetekeleza majukumu yake ya kumpa kadi Yusuf Kagoma, kafu alikuwa na haki ya kumfungia. Kwa sababu ni clear, mbaya ana kadi ya njano. Si ndio? La pili anakwenda kufanya tukio la kitoto kabisa. Unaelewa vizuri? Lakini yote kwa yote ni nini? Ni quality ya RS Berkane. Ni quality ya RS Berkane. Huu bishi huu Simba wameutaka wao wenyewe. Huu bishi wameutaka wao wenyewe. Na wao walishajiondoa mchezoni muda. Kwa sababu taarifa ya kwenda Amani ilikuwa muda mrefu tu. Wao kaificha ficha wakiamini kafu ni bodi ya ligi ya kwetu hapa. Wakakaa kimya. Taarifa iko muda mrefu tu, muda tu. Wakawapa hapa tu watu, jamani, taarifa hii Berkane kaanza kutangaza uwanja, kafanya buki kabla ya sisi. Wewe bwana. Wewe unawazidi nini Berkane mpaka kufanyia fitna kweli? Unawazidi nini Berkane? Hatuliza tule kweli, angalia ile quality. Angalia ile quality, na hapo quality ile mbali na kwamba ilichoshwa na mambo mengi. Ile finali ilikuwa sio mchezo. Ile finali ilikuwa ina mambo mengi sana nje ya uwanja. Wewe mwenyewe umeshuhudia RS Berkane namna ambavyo walivyokuwa wakifanya usafi uwanjani. Berkane amefanya usafi mkubwa sana uwanjani juzi. Fanya usafi mkubwa sana. Bila usafi ule Berkane, bila ule usafi, maana ilikuwa uwanja wa Amani ilikuwa kama ile pilau ambayo ina magogo mengi. Kwa inabidi uokote magogo wale utoe ndo ule vizuri. Wewe umeona? Uenda kwenye pembe na ukota vitu, uenda kwenye pembe hiyo na ukota vitu, uenda kwenye kona ile pembe hii kona hiyo na usafi. Bila ule usafi ule. Wakuta mazito. Hii mechi Simba alikuwa kwa sahihi kutoka mchezoni kulingana na ubora kikosi chao. Simba hata licha kwa kuna baadhi ya washabiki wamefanya ule uhuni wa kwanza kuwapiga washabiki na muda. Yes.